Welcome back. Kate Warugoro, in one of Kikuyu radio station, kuna ujumbe ama message na ambayo aliweza kuachiria. Remember, alikuwa naongea na Kikuyu, lakini alisema hivi. Kuna siri na ambayo akonayo, na ni siri ambayo atakuja kuachiria hivi karibuni, between yeye na Ruto, na hii siri yake ni ya kifamilia. Noto umekuwa na maswali mingi. Ni siri gani anaweza kuwa nayo ya kifamilia na Ruto? Na amesema ya kuna kuwa, wakati atakuja kutoboa hiyo siri, in case kitu mfanyike mbaya, ifanyike watoto wake mbaya, ama ifanyike bwana yake mbaya, blame itakuwa kwa Ruto. Now, ladies and gentlemen, reason to what Kate Warugoro said, it's interpreted there. Mudenya ogeni ngakwira tondu nie William Ruto dina karugano nake na digukaria thaici atikarugano gakwa nie munywe ikarugano gakwa na muci wakwa aya bloggers mati damaki adikanga waruguru ngakia aya babroga master house mwewera inire imushara na krokonu maniguo gutuma moyo mushara karugano personal thina mbere ndina thina no ngai ahe moyo na muhoere William Ruto daka najike urukane ke mwana wakwa uruka muci wakwa uru na revenge ciake ndakandere na njuge haa kamemeine ni ndingikona uru ni kwaria ma moyo wakwa ciana ciakwa na muthuri wakwa na ciana ciakwa cioria William Ruto. Guys, that's Kate Warugoro speaking. The big question is, ni siri gani na ambayo Kate Warugoro ako nayo? Remember, huyu ni mwandani mkubwa sana wa Deputy President Rigathi Gachagua, na anaunga mia kwa mia Rigathi Gachagua, na amekuwa akiongea against wale watu na ambao wanapanga impeachment ya Rigathi Gachagua. Now, Kate Warugoro has come out na kusema ako na siri na Ruto. The big question is, ni siri gani hii? The big question is, huyu ni mwanasiasa. Je, ile kitu atasema ni ya ukweli ama ni mambo ya wanasiasa? Remember, politics is a dirty game. So we can't know if it's true or it's not true. But she says if anything wrong happens to her, her kids and her husband, blame itakuwa kwa Ruto. What do you think? Kate Warugoro, welcome and say. Ni siri gani na ambayo akonayo? That's a big question. What do you think? Na nasema ni ya kifamilia. Alikuwa na manishaji akisema ni siri ya kifamilia? That's a big question. Please make sure you subscribe to EA Training News.